saa cia Vilingi wa Mauvoo. Mwana musaisiani saa cia Vilingi wa Mauvoo mutongo TV ngwatini ya mukamba tui wa chumwa matuko 10 na muonza mwaine wake na mwakani wa ngilile miongweli na itatu ni kwatiani wa tindane saba studio cia mutongo TV twatindane sale likana we mudanya wa chumwa ni mudanya wa ikumbe ya siasa na ende ni chukumbanisi Mauvoo meki vadhukanyo dhini wa Vilingi wa Mauvoo na ane amwe mala chukumbanisi ala tukumbanesye ni vamwe na Gavana Malombe ease kuvindwa serikali ni kukuendea maofisa nene na maminista mako na uya nae ni meodhi poke yangi Seneta Manzo ni wakule serikali ithe sietho wa mauta galama mekaleleze ye yale akwiku maundu ni meudhuka Musumbi Dr. William Ruto ni wathani rizini mbingi aingie wathani zembeni ekitesiva na ndekitesiva ikumbi ya siasa ekalima kwa musilamu ingi North measia ni makunikite muno ni mwakiwo ni meudhina yu serikali tethesia Vilingi wa Mauvoo. Gavana wa kaunti ya Kitui Dr. Julius Makau wa Malombe easia kanano kwende ya kweka mawali ukusilikali ni yake katiwa maofisa nene na maminista kethu wa maidhu kwa maakuyana na mitala ya serikali yake kana kwikonia na maundu ma ulusani Malombe easia kana mawali ukusilikali ni wake modhothe toni udhukumi utailite ayadhana kwende ya kukunikila udhukumi wo na edhwa pea mwe manza mayake serikali ni isu meokwatikana na ulusani kana mate udhukuma enenthi undu bailite nimewabetangwa na bayiki wangi Onesmus Alo nukutuelezea. The governor tumkaribishe governor wetu na itina wa governor wa kaunti ya Kitui Dr. Julius Makau Malombe kwika mawaliuku kati wa ngudhu ya maofisa nene serikali ni yake valamo na madhamisi meviani ingi aisungia maukuli maandiki mamovoku kwenye tambia ii Malombe nuwetie kana serikali yake no muvakaidhu kumekwa umelu na kuyanisi mavata ala ya dhie enenthi ma kaunti ya Kitui. Malombe nuwaweta kana nzama ya maofisa ma serikali yake na alame udhukuma utena mawetikilona make no kwithia aimosi ya matambia na kwika mawaliuku valoko madhamisi meviani ingi. Improve service delivery. We want to improve service. If you find the way you have structured your government, service delivery is not being delivered as effectively and efficiently as you would desire. The right thing to do is to rearrange. Even myself, I've looked at the way things are working and I said they can work better if I reorganize my government the way I've reorganized. Malombe nuwaweta idhia maofisa manzama yake maidho kwa manesa enenthi ma kaunti ya Kitui na kulea kwithia na mawiwano na mivango meseo ya kiudhuko mikatu wa maofisa mamevya kivathukanyo serikali ni yake edhwa imosi ya matambia mako tangi ya udhuko miwa serikali yake kui enenthi ma kaunti ya Kitui. When I observed what was happening, I could see we were not going to maximize service provision to our people if we leave people organized the way they were organized. Thank you. And I believe the way they are, they will. If we watch and it is not working, we'll take action. Even dropping people. Even dropping people. If we find you are a problem, you can't work with others and you are not delivering, and there are too many complaints about you, we will also drop you if need be. Thank you. Onewiyo va Malombe nuwaweta ethia vya mama maofisa nene serikali ni yake meukwatikana na mavitio matonya kwikia serikali yake kivinduni no kwithia aimatithia wia na kunyuva angi. Personally, I normally would settle for numbers 1 if it is only one slot, or number 2 and 3 if I'm required to nominate 1, 2 and 3. That's the CCM, the CEO, the 3 members who are identified competitively, whom I've nominated for vetting, and the 4 members who are nominated by various associations. You have heard associations I've talked about.
also have nominated them for vetting, and we hope the County Assembly will vet them, and when they are vetted successfully, then the County Assembly will forward the names to me, then I will gazette them. I will first of all appoint them and gazette them. Inge Malombe no wetakana edwa yendo thukumu wa kiwango cha yulu serikali ni aketi na kwithia maofisa on the make alona nyuvia na kuvitukithwa ni bunge ya kaunti ya Kitui manona nisikana meno otonywa kuthukuma ene thima kaunti ya Kitui balombola kana vena maofisa ange eo meteleta kuthumwa ni bunge ya kaunti ya Kitui na kulika serikali ni yake mawali kuaya maofisa nene serikali ni ya kaunti ya Kitui mayekika no kavinda kavuthu vala Musumbe William Ruto na koneki mawali kukati waandiki atene kama vyani kivathukanyo serikali ni yake Dilivote Vilingi wa Mauvoo Mutongo TV kuma kaunti ya Kitui Neta Onesmus Chialo. Seneta wa Makueni Dan Kitonga Manzo siya kwambata kwa mauta kutuma biasala mbingi ibingwa kindu kila kikwananga ukwati wanthi ayenda silikali kumanthanzia siya kuolanga thoa wa mauta kutunga ngalama mekalilendi Manzo oingi ni wathana kana no kwende ya kuthukuma wia wake wa kusia isya uthukumi wa kaunti bala wenda mathina ala mesibitali ni munene wa Makueni mathini kiwekale Chalo ni wa Mutunga. Ndeni wonena nyawe muko yemwe nandiki Mauvoo va musini wa wote mukawani umwe seneta wa Makueni Daniel Kitonga wa Manzo ulani wa museisya uthukumi wa kaunti ya ungamia kaunti ya Makueni beni watini ayolwa sivitali munene wa Makueni County Referral Hospital na vala wendo tongoi wa governor uvandeni wa umawamwe kwamba kuthinekia kwa mutaalamu wa masini yako kuna visa kana CT scan na vala wa umakete ulasimika kwikala masaa maingi maeteleta mausungio kuikiwetekana kana vai mutaalamu wa kutoa wa masini enu kitumine kiuni wanda serikali wa kaunti kutangasa mwana wa ya ukenda kusiana yi na ile tumete uiti ndo tambaika hospitali ya wote na hospitali sio ndio ila si Makueni nipende tobela thina munene muno kwendwa mundu wa umeani wenda na mbanga ya lelu kana ya tumota hizi ani lazima endo na scan ile sikana hospitali wa Makueni wina machine ya scan nengidi kukule hospitali wa Makueni mongele machine ya scan na muno kuandika matakitale alama na utuweka usu with mundu wa umea pende jali no kuna scan na pende jali lo soma scan kwa unu kukulia ndu matakitale ame muomo na yolwandhi with the sikale wa Makueni ni wake advertisement ni wa mandana matakitale nakenoga ya mundu dana iwa muno nakene muome uchongo kana kaumia abantu bekwenda udhinzi wa metuke na patana scan kwa yundu mundu udhinzwa kana akatumwa hospitali Kenyatta kuya ilobi kondo ngukulia wethe namo ayiti ni mathanga na wethe amena kata muno na kwenda kutangia mundu ila wenda ena maumisia bandu bakwikalia scan muno na kuibithia mwene nthimbe sambingi kuiko kunwa scan za hospitali na ndo hospitali utu naguo kila kinapata ni kwenda matakitali na kana wethe andu mama Makueni waina thina kubetuka kabindani ka Umanzo ni watini ya kwambata kwa veiwa mauta ma petroli na vala wenda serikali ungua Musumbe Ruto kwamba kusiokiola mu ya wa Finance Act na wala wambatisi VAT ya mauta kumelungu yana na yolwa yana kufikia lungu ya 16 yolwa yana na kwenda ingi itongwendi ni wawetakana kwambata kwa mauta kwetumwa no kwati wa Kenya nduthinde mundu na biasala imwe nesio vingwa ngana na ila mauta mambatie kana ngalama ya mekalele ni ongele kile muno pa Kenya na biashara ila nini wethe ni siku thina muno ndio kule serikali ithesye thwa wa mauta na muno ila Finance Act na btukithie court wauma asendia nyanya nginya 16 akondu wau kiuni kindu kina uita muno kwa mwene nthi na nikikwenda kithukume kwa metuke withe mwene nthi ni watetheka kwa kuthewia kalama na ndiase kana mauta mambata muno andu aingi ni maagete kutembea na meiyo ya nduka kana ya kuthohosia biasala ni mutheu nundu kuina utandithia Caleb Chalo Mutongo TV Vilingi wa Mauvoo kaunti ya Makueni.
Musumbi Dr. William Ruto ena mwaka umwe na mithenye mivuthu kuma osa kivila gutwika musumbi wa Kenya ve maundu athaniti ake ka ta kuthesia ngalama ya mikalile kuthesia thoo wa mauta thoo wa mbolea na maundu angi mekivathukanio ibindani yi mundu kana ne maundu meva Musumbi Ruto ubikite na nimeva utanamba kubikia na weno kumabikia onthe Benjamin Mwaka nugutolese. Kuma President William Ruto aliko tongoine evinda yunithiani ukwikia kithimino utongoi wake ninga liko thiva ila wikite nesa kana kava na ninga liko thiva kuvalukite vyu kuisianiwa na mawatho alo anengana ivindani ya kampeni unyuvanine muvitu. Tulikubaliana na nyinyi watho wambe munene kwa serikali wa kuthukumithia kinandu cha shilingi bilioni 50 cha Hustler Fund bila kwa kufikia umuthi mbesa bewa shilingi bilioni 30 ikovetwe na kulika mivukoni ya NND kielelo kinene cha kukilia maviasala matandithia nini kwisila mikovo ya laisi na kumanwa na kuambata kwa ngalama mikalile ngwatanio ya Kenya Kwanza nithianitie watho wa kunaikisia imi mbolea kwa veimu nini watho ula waambiye na isa wandikithia wa AIMI kuthukumithia kwa watho kwa ikieleloni kinene cha kuongela ngitha miundani kuthesia mathoa maliu na itina indi kuola ngalama ya mikalile. Unaona vile mahindi imekaa chonjo? Ni kwa sababu tulinunua mbolea yenye inatoshana na mchanga wetu yenye imefatiwa utafiti. Mwaka huu tuliwapatia mbolea milioni 4 magunia. Mwaka ujao tunaweka double 8 million ndio tuweze kufikia kila mkulima, tuweze kuondoa hii shida ya njaa once and for all. Ni kweli ama si kweli? Inge serikali heuka kulika kivilani vanaida Mauvoo wano mwingi ukonya une wa kisomo cha matukwa cha CBC bala President William Ruto ase ofisinza maimwana na ile tinenesie kunengana livoti yake dhina utheu ingi ni yulu anziamba ilusia kwa ile kisomo cha yulu ovamwe na watho wa kuandika alimu ngilithia na imwe ungua mwaka umwe bala kwa kufikia uyu alimu mbe wa ngili 50 maandikitwe ni serikali. Tumeajiri walimu 56,000 mwaka huu, the highest in independent Kenya, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu. Mwaka huu vile vile tumebadilisha mfumo wa mambo ya bursaries na mambo ya capitation. Hatutakuwa tunatumia tena grants kwa TVET ama kwa university. Tumebadilisha, tutakuwa tunapatia scholarship kwa kila mwanafunzi. Ingi kwao yu serikali niende na mwalanyo wa kuikithia niekia maudhukumi mayo onthe mutandaoni ivindani dunia yonthe yende kulumilili otui kwa matukwa kwa ilia ki ingi kukwatiwa mbauni walajo wa internet ya mana ula serikali yende kunai cha kauntini sionthe ingi no mwambio no mwaka uimbia wa serikali vala serikali sia mitiuko inanengiwe mbeza sio sia miei 3 ya mbe ya mwaka u tanzia mwa kutuika uthukumu wa serikali sia mitiuko kinene nikana kwa mithana yao yumituki serikali ni ambeisi kulungalia uthukumi muviani munini wa nthama kuikithia mavalua mavata mandambuka ilani passports yumeuzusua na makaviki ya NND hitino wa mithana ithio wa 10 asuni amwekati wa maudhukumi maingi ala serikali yao yuthianitie kuma aliko tongoine ate o mauvaluku mayo mevo mbe ni itete ngalama yulu ya mikalile thowa wa mauta huisia kwambata na weko lilia yulu muno na kuothothea kwambata kwa mikalile sekta ni ingita ukui na mathoa masiendu sia kutumia misiene. And I want to say that increasing the price for fuel literally increases the cost of production. Therefore, the cost of living cannot be lowered if the cost of production goes up. As we begin the second year of Kenya Kwanza regime, it is clear we are in a reckless race to the bottom. All indicators point to the fact that life is deteriorating, not improving. Our scorecard for this regime is 30%.
that is D-. Mauta mambatie mia imivodho kuma bunge ya vitukithia mweo imbia wa kinando. Meolo no kie na koti mbinge kievo kinando imbia chanumba. Vieti ya 13 ulwaya na mautani na gutuma dhwa maingi masiendo. Siamba kuya mambata. Vala siendo isio ndhe siende ni uvadhukanu na kila silikali adhana ivindani ya kampeni. Given the state of economy and the prices they made during the campaign and the promises they made during the campaigns, Kenyans would have expected that Kenya Kwanza would cut down expenditure and borrowing. The regime did the complete opposite. The ball is squarely in the court of the regime. They either act or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent. Kuonge na kuonekana sekta ya uiti kwao yuni mbalane ku. Madaktari matinda na matisi ya mamikomo na vala kwa kufikia umonde. Silikali itaisa kuvingo imbia muvango wa uitiwe na wiananu na wetheanu yani Universal Health Coverage UHC. Muvango ula iwetete kata ivania kuvingo imbia mwai ukite. Vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo NHIF ilipwe kulingana na kiwango ya mapato ya mtu. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Si ndio tulikubaliana? Na mkapiga kura. Si nyinyi ndio wenye amri. Sasa wabunge mmesikia my friends. Sasa mwende mbadilishe sheria. Hawa watu walipe 300 na nyinyi muongeze malipo yenu iende juu. Ni ikumbi ya siasa dilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kumafahamu sinwa ilovi. Nito Benjamin mwaka. Kalimage siyo cha kwa musila kilaki wodini ya mumone mwingia yolo ni makule serikali ya kaunti ya Kitui kithia mulati waki ukisioniki ni waminukilelwa kwa kilame wetatamola zime kutambuka kilomita mbingi kumanda kiwo enendhea yumeasia dhina wa kiwo niwe kathite muno wodini mayasia contractor ulawadho kuma wia asiandae bwa bala mulati mbikiaba utaminukilelwa hali na musangi nukutoleza. Onena na kamemeka mwene kivile wa muradi ni waweta kana kivu takitavikia kubika katangine kaka kivu kumana na muradi kulea kuthela na vala ukueleseta matambo kambe wa kilomita 10 kumanza kivu mbusini na muno ivinda ya 5 bayo undu kitwika twezonya kivu na suomwe kuma twekiwa baba yaetsobika kivu na ithi tuthinite muno biu nundu wa kukwata kivu twenda kilomita mbingi kilomita 10 kuthio manza kiwu kulambutini na wingu kulia ethia be muzika utonyo saitia area na tusaitie tweke othi kwaza kumanza kiwu mbutini mangoi maitu tukila kioko tene nguku chitaiti na gukula tuthi tukwithia kila mundu epau enda kiwu amwito kisioni kine maweta kana uthiuta withi twina thina kumana na wa kiwu ithieta aka twina thina mwingi muno wa kiwu nundu kula twenda kilomita 10 kumanza kiwu ciana twina ciana nini ila tujaile kwithia ciwithambwa lakini kiwu kina thina mwingi muno kwa mutungi twathi kula kuthoa tuthoa cilingi mbau no kwithia bena thina twina ngava na wito Malombe atumanzi yondo tutonya kwika na tukwate kivu. Muradi na ulo wakiwa kuvena skulu wa musingi wa kwa musila kwena na enenze awa ile kwitha uitethe siana na alimu skulu ni kindu kila ketaithi wambikia suo nundu itwekiwa mivele kizu na kiwu kia twevaanza kwa musila ona teko ndungi ona yulu ha skulu baba kubi Chana withi jao ka achai withi maoko ka nundu wa kiwu kiwu siana skulu sithi ana mathina yu ikambi imbindi ya kiwu kila twakwata kuma misi tutiki ya tusubani makoka kwithi imanyo skulu nundu skulu bayoneka kiwu ona alimu ma skulu no maona thina imbindi ya na mama ku kiwu kiona tusuba withi ni makwata kiwu matonyonyo kwa utu na thina mwingi muno ngabana
hatu manzi ondo tutonya kuika tukakwata kivu Nimakule ndongo yethinikie thina uu wa kiwu na kwikithika na inenzi ni matethika vala twakwata ivuso ya kunenania na MCA wa wodi ii ya Mumo ni Titus Kasinga ula wa maikithisa inenzi aka na muradi uu no mino kiliono kenda mwenenzi avikie na kutetheka ugusika twetewe kiwu baanza kwa mutila nibo tukienda ondra kitolo na ibo atuye kana kubikiwa na suo ona kaunti ejua ndeza kuibwa kwau ethe abe malalamichi waetie ku nundu wa kiwu kikya kwa mutila tafadhali ni mateaniwe namo na akuibwa mbetha chake ni kana weze kwithwa ni watuminia kutwikia kiwu ki kuma bala kimani cha kanzeru kuthea ba kwa mutila primary school andu buna boni bethite na thina wa kiwu na ula wanengetwe kandarasi yo thukuma uyozu nda kuna uya museo na nina wikwatio kana kabindani kano tusiokie na twikibelani ni tuthukuma uyozu kuonenda kwakikisia andu ma kwa musila twibano mbale na kwithia ukosebu wa kiwu wibo lakini kila kiali kitwa thukuma ni county government ya Kitui kuminukililia kioski kiu kya kiwu na kunenga na kiwu kwa andu ma musila vala bena primary school ya musila undu usu ni tukwika ta serikali ya county ya Kitui. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma wodi ni ya Mumo ni mwingia yulo kaunti ya Kitui ni Lina Musangi. Ngwatanio ya tanithia masoko wa kaviani apa kaiwailai kathiani kaunti ya Masako matongoni mwene kivila wa mutinda mutisia measia ni meoteta kana ni meoteta kumana na kuvengisika kwa mautandithia manini mamboka ameasika na tandithia halama umanza wa kaunti ya Masako kuwete mboka kisione cho mayethi to mayatia mevango ya utandithia na methosia mboka kwa vamweka na wholesale atandithia alama tesabu kumatene matatesa na wholesale. Yukene cha tandithia yani kana utandithia wa wende no vingisika kumona kuvulana kwa lama dhose na ngali enda lama dhose na ngali matumea masaa manini sokoni na kwa dhukia lama tandithia omeyo menini na tuwebola ngabana akaunti yonde ma loli alama reza amboka mane wa time ondo so bwelengi mane ngode time mabika vya za monza ikanda ibetile ingi kata ondo mbingeni zo amete so kende june ibeti mbingeni ko mandete kokola so kune to eto kulya ngabana na nini make baka MCA wa kwitu onde monga megeli tuwethe andu azini matia masaneza ide tiyo mabukusa lakini eto enda matia time kubika za monza ibetile ingi kati waita kabe 15 na twina thina mwingi nundu wandu amaitwa ekuyu kutwika moka utapa ibeti situ siko nondo siuta na ibeti situ isia thini yeba na ni ubanga kindu ngina unulongi kitakesa ukulya nuna andu atu yenda makatesa ngina sasta chama nini mobea munene na wabina ngaba na witu na enda atabuye wetu ale yake ndu chuchu na yakuju tuyo malea lakini matesa ngina sa monza kana sasta na mavi makate masaku na malungwe masaku niwe masemba ako na madhasi ako kuimea maweta kana thina uyu wende na kwikathia na mukoti wa nangala manene matothoete miyoyo kwithwa tanithia mangali maithose na thwa munini na gutia tanithia makamo kwa kama matothoete na miyoyo kwanangika na ithia ni twathiniye bandu makaviani nina myaka 27 nditeya ba na ithia twathiniye nundu andu mauluzelo meuka makata makovisi makatuteya silingi 10 tutengi ba na maiti wa maita silingi 5 na mbao alange mama nana mokia kotwa be amanana silingi 5 na 10 na ithia tuthiniye bakaviani ona baikendo tuona tukeenuka kila wachu mwana wa kana tukayuko myasiano salela tona nikuomboka na tuile atatu yesa ichange memo nondo ekuzo meuka kuma kanenga ne mana wabina weta winga bana uko tutete uno masaku menuka sa monza twenda nengo manengo lusa menuka sa monza tukatiwa na hicho tuitenge yu ithia twenda silikali elikilele na nyeju nienda na unena nye ninya kontineta wa wabinya wa abakaewa ninena tangutati ibetisia ba atande thia onde maba mathini banu ndumeta ngitha mayu ona baikindu tukeuta tukakwata kindu nanye nigwe mano ati na kutinda maindu mabala be wabinya no munthi twakwata epuso
andu amoga mamindia tumaelesia kila undu tuthini ba ota wingi maiwetakana maina uthuna atandithia la mekumanza wa kaundi ya Masako atio menda mathiwa mayati ya Masa na ithengekana la matesa kamuka kamwe maina umea kana kwenuka nguzu sio ite kindu ile amwikuyo tuyenda ukitia ibeti nyeta niki beti katunukani kanini mwikuyo asiwe undu kukasoko nundu katunukani kandwa nini na ithite likamu ndani tikaimombo kasitu kwa hiyo abina sisi atete ibetithi nundu twalika mundani ithie twaima ama iko wa nundu asune mainge ba to mundini mainge o mundi metewa bibitine nyamondi kamukani nina lea kiuta ni bondiwa yuni mathesia mate kumi ota uma wetaki chonzeti ni maya ala mavandambo kaisioni disi akathiane na kundu kungi matena nzeve kana mwanya wa kwisa uthosia mboka sio onini lama kwata miundaniyo ndesa makobisi na ndesa makobisi itwanangiwe soko na nduma ni ekuyo moka abama kate kobisi 10 na ithie time mako maumia na maeka kuima nundu mabine iwe ni ekuyo na ithie tuyona na mutu tumanda nundu tutamboka makatwaisia soko pio kwa withi andu mamindia twenda matutete na wabinanga aba na weta twa unyubie twenda ututete soko wakapeane na wateteye andu mama saku ututete tukwate mutu na bisi toesiana itwameiye vya ni kaundi ya Masako nyeni toboni mutesia Nandi Mauvoo suma Boniface mutesia ne moto nga mwanya kwamba osemba uthio muone mukuve tumo uthio muone tioba nitukitana nge wingi Musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na ya kwata nzeve ya luma na watu mevusa ye kufikia mamilioni ma andu alama tosia isi ya kila muthenya kwa kutangasithia biasala waku kana kumanithia alama evasa ila mwendo waku watutia kwisila imanithia sia iku kwa Mauvoo yange tufikia kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu mwonza kana ututume email kwisila sales@mutongotv.co.ke Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatanie twaile biasala situ Mauvoo maende mahali ukete na ivinda na nzeve kwi Mauvoo alama etawe ni mawidhi ululuko angi makakwatanwa na ve ala mundu siawa namo kweli ve Mauvoo matoneka mwini wa mundu ona mundu atwa basivitali kweli kwi wau wita wakuowa kilungu cha uwiti nikilawa kwambilelia kwambia saile na nusu siawiyo pa Mutongo TV ngwatanio ya mukamba Dial *811*463# to get John 3:16 as your skiza tune. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Amen. Dial *811*463# to get John 3:16 as your skiza tune. Nitwalisogezia serikali ya Makueni yingwatanio na munisuba ya Emali Sultan ni matwa iseso ya kuthesia soko wa Emali ulawi countini ino iseso hii yako ni ya kuthesia mitau ya kikoo kututa soko usu kuthambia kiwanza cha ngali sokoni wa Emali na kuthuthia atandithia sokoni ukwetha musali ni wambe kuthesia mawithi uluko sokoni usu nundu ni umwe wa masoko alamethyawa na mautandithia manene mamba mboka na matunda alamu masia kiko kinge ken mulinge no kutweleza Principal Manager wa Emali Sultan Philip Ngela inenet na wachathikini wa wetakana isesota yene kwitha ito wa masokoni alamendhini wa munsuva ya Emali Sultan na kuthuthia atandithia kuthingilila utheu twambia muno na kuthesia na tukwatanie ndimwamba na andu ingi afanyi biashara na stakeholders yangi twakwatana twathesia soko witu kupingwa drainages kubeta takataka ola we soko na kunena na ene nthini kenda withie ni ma maintain utheu itwa tungia mitila abanditwe ba ibinda ina bwiti na miaka 5
anangikie palm trees 16 nundu wa kwenda na kuthuthia andu kusubia mawithiuruko maitu kwa ukini kindu tambecia ba tuendese mataoni alangi me katika municipality tuende na kuimiza andu maendeleo na kusisi otheu sekwithia ni museo na maundu ni maendeleza aitwetikila na kwikia maundu motheu vetanga indo soko kusubia mitilete nayo na kwikia bins cia kosa takataka na kupingwa drainages nikenda wisa kwithia kiuo kila chambua kitwa storm water ni chaenda Vilingi weta mivango mithoni to kuendea kwikiwa kwikithia atandithia na atumia angi masoko ime na vandu va kwicha kikom nitwetikila nite kana ino nundu nitwikite municipality mwikalolo abutene no nginya teka mathondo tuvetanga nikenda withie kila mundu ena bini yake nundu na nituvathukania kiko ile itawa separation kila biodegradable kana kila kitonya kwa na kila kingi kitoa nikenda wise kwithia tingwatanio nitatungi yothe katika msiwito wa mali na misilenge katika municipality yetu valota ou atandithia amenda soko uongelala mauthiacia na munusuva ui manenga maviva makwikia takataka hola maumesha biasala nisio aitu kulia ndio program nisene kuendea kuongela thuku wesa kwithia kila muthenya twenda shift wana kuvikia ile sio tutatown zitu mundu town uitwe mali ni town wetha na kiko kingi muno nundu ni wote zomboka katika highway bokela mingi wote kulia county government ikongela thukumi na twende na kwitha twino theu akya kila kingi ni tukulia county government itwete na viva makwikia takataka wesa kwithia at least kila mutawe na viva ya kwikia takataka igenda withia ndo alama ututu mekita uga makobe ya trailer ikakuza tinga ikathie keta na yesio kenge station wesa ile hata mtu wende na uthe toko itwe mali mitao mingi agwende twa haki ugo na ni ongeme na itwe tele mbua nene oyuo ijaba ati ongeme bus park mitao ile yo there bus park yitha na outlet yo ni ongeme ko tuketha twino kuno munene bio ila mbua ile yoka kuwa ndo ye kuwa na wingi ula wianete o weto kwa wingi utukule serikali jana thina effort nene bio ya umanya ndo tona mubingwa mitao oneyete matilamu Delivoti ya Mutongo TV kuma Emali County ya Makueni Jonita wa Ken Molingi And this okone wa 03 kakutha kuyaka ngunda uthuiloni wa Suwa kaunti ya Masako ni meotuma kiocho kwi utongoi wa serikali ya Masako kwisila MCO Charles Muvamuli akunikile mathina masoko huu maiweta hata utile toitina na kubathulwa ki maendeleo ameteta kana mata ma kumamulikila wiyone maboete na kutunga ubadhuka na kutuma uthukumi wo usiokane tina na maundu mavata kuminwa ni usangili ula utwaewa masani mao tuko mwizi itu ni kalite mithenambe wa sumwata ile itakana na itwenda wakane cha keli nitutunga mubea nundu wa kwithi wa soko witu ni withito wendene sa lakini kwanzia mwaka kwanzia ingi kwina ubungulu wa Mauvoo anitu kwenda wisaithi patroni endea nikenda kalimaitu makisio kitu methe mena Mauvoo nikenda makune biasara nesa nukwete sitima ko na Mutongo ifafia tuyitu munenge kipela akethia twina akatunenge kila kindu chonze kisomo kiyulu muno ngalama ya leu ngalama mikalile mazitima tuyimo ona kivu kuni kikwa ukethe akivu tuitona kwithia kwina kivu tawitotea kana pena insecurity kiuni kiweto muno nitautea kana kwa unitenda tawito wakane oko wito uyecho so kwe ukeje cho withi chaene nze baba icho cha kanzu iko mini yao ona twikala tatwi makuthuni naitwa manengie kibela seneta kabindu atui akatunenge maendeleo maba kisioni kitu na kivuo asia kivuto akekea kivuo athekethembo tutabaye kivuto ite tutakuiba kivu tuimona aya ulava afiani tuimona unene andovo yitu ya kwa kithama of late mheshimiwa witu wa county government wa Masako bwana Mbova nithite tikimwelesia yulu wa undu ndovo yitu ya kwa kithama ile kwikwa na ndovo yingi ya ile ushungulikiwa ni ya Chevaloki Primary School tale sia hapa kwito tangapana twimukulia tunenge sibitali ndawa siotosha
na siana okwe si sukulu ka wani ko sembwa mituki hospitali uke aniko tangiwa ondo tutendete kathi ya nithi pa hospitali tu ya na iki. Dr. Reverend Peter Muhia Olanewe vika wa kanisa wa ACK St. Martin's Kahawa Wendani kaunti ya Kiambu ni wakule makundi mausesei na makindini kukwatani ya 10 ungendile. Reverend Muhia Olane silini musikali wa ita udhumu ya wea easia kanisa withia wana wea wapata kulunga maundu madhayo wea uloto na kutelesya kwa lula mekalile kusia na 10 ungendile. Ile tungeomba wananchi na hasa wale ambao wanaishi area hii ya Kahawa Wendani na Kahawa Sukari wakaweze kuzingatia usalama, na wakiona jambo lolote waweze kumbari kuripoti kama vile tumewaeleza, ni kwa sababu ndio waweze kusaidiwa kwa services hizi kwa haraka mpaka pia waweze kujua, kwa sababu polisi hawezi kuwa kila mahali. Kwa hivyo ni sisi tuchukue jukumu ya kuweza kushare, na hivyo ndio Mungu anataka ili tuwe brother and sister keeper. Lakini to be precise ni ya kwamba kwa sababu kanisa tuko in all aspects of life, tunapoweza kuhubiria watu na kuambia kuhusu maandiko na waweze kupunguza uofu wa kufanya maneno ambayo hayabatani na Mungu na serikali, hiyo itaweza kuleta crime chini. Na pia vile vile wale ambao wako already uniformed, kuna zile minor cases ambaye sisi kwa sababu Mungu ametusaidia tumeitwa katika uchungaji, wengine wetu tumesoma saikolojia kidogo, tunaweza kusaidia wale ambao ni wa minor offenses tukishirikiana na idara ya police, even probation officers, to be able to let those who have minor issues and discipline waweze kureform. Kuna visa kidogo kidogo ya uhalifu ambaye tunataka tushirikiane na kanisa kuzimaliza, na pia tumeelimisha mpaka watoto wetu wanapokuwa na wakati kukaa na wazazi wapate kuchunguza mtoto at his free time ni nini anafanya. Watoto siku hizi wameanza kuharibiwa na maneno ya social media. Tujaribu pia mtoto anapokatalia kwa simu sana, nyemelea kidogo uone ni kitu gani anaona. Kuna wengine ambao wanaona maneno mengine ambayo inawafundisha tabia mbaya. Ni jukumu yetu sisi wasasi ama wale ambao wanakaa na watoto kukuja kuchunguza na kukaa na wao karibu, kuwaleta karibu na sisi. Asanteni sana, thank you. Sasa tusimame. Minista munene Musalia Mudavadi ni wakadhi ya makundi matema kisilikali kundi ya Red Cross na ya Red Crescent Networks kwa wia ula makunete wa kukilia ndoa na makundi kivadhokanyo. Mudavadi asiyelembeta ya Afrika nitethekete muno ni kithito cha makundi alama tangite mathayo maingi na kutethesia alama kunikite ni makao na siendo ingi ilasi kikaata kithingitho cha nthi ndeto ilasi akotambo ni minister wa ita Aden Duale. I must commend the Red Cross for your work in this country and the region. In particular, I extend gratitude to Kenya Red Cross for being a concerned partner, for aligning priorities with the ones set forth by the government for the people of Kenya. We appreciate that all these will be achieved through the backing from the Global Red Cross and Crescent movement in selfless service to humanity. Thank you for your substantive program support and assistance in many sectors. We recognize your Global Red Cross and Red Crescent movements networks have saved lives in dire situations of rescue and evacuation from war, deprivatization, through your extensive network of local branches and volunteers of national societies. The International Red Cross and Red Crescent movement has a long and impactful history in Africa. Across the continent, the National Red Cross and Red Crescent societies are often the first responders, providing urgent and valuable assistance during times of crisis.
For over 100 years, the movement has carried out humanitarian work across the continent, providing vital assistance and relief to vulnerable communities affected by armed conflicts, natural disasters, migration crisis, and other challenges, and have succeeded in alleviating human suffering, hence protecting life and upholding human dignity. Mwana musesi abo ne boto bika muthia wa Vilingi wa Mauvoo mwana ne wasa itatu nita wa Stephen MUEMA Sharon Dinda ne wonanga Mauvoo kwanzia beko ne muviano ndo akusesi kuma mwambio mbaka muthia na ine bindete ya sa Erastus Kethuku wanzomo no kuka na kilungu cha ikumbi ya siasa ne kwendeo sisi mosio chudana lengi mweyetekela.